nasi ulipo Harini misio Very simple Ni wama dimpo Sky single Ndine niliko Apazibiru mungu Facebook Ukasekula jewa luku TikTok Ucha baby don't matter where we go Ni kama timpo Kama pimpo Shani bandume Mkwai Tuafuma mkulongana Mkwai Tuatitutu tuwapo sheko Shani bandume Mkwai Tushimike kona nuike Tombe pintu na bichinja magrafu Kuchu mwanjika chirako No problem Mkwai tibarika Mpene kati shawari mendo po balemba Bandume Ala Teimwe Katani so Nafikamu club Achani nafikamu club Holy club Apa tak lule lila? Ya, kuli, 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 kuli Modecaii. Oh. M kai. Anda ni apa? Kena jemput segede kai. Murung apa pasal time yang kuli? Oh. Hey, no matter where we go, I'm very single. I'm a bimbo. I'm a bimbo. Ui. Masa grafu ya yamba apa bantu me? Ya susu kuti. Modecaii. Ngamamule lishina mumule tontonga nyamushana muti. Ah muna ndinda mukati. Mwali mwishi ba? Mukati last. Musheni ishi akatabo kaidi kya pepri na mukatabo. Akaso sapa. Ushe uyuine Modecaii eka lugula wa Zambia music. Ewe ishe mkutulubula. Alimbi ngani danasho. Kan istilah kongkana, then kasus saka tahu apa tipu si afumine kui, nani amu tumine? Main kerja pun. So aku living stone guys. Aku atun tu kiri. Beni, apa nak tu kata graf? Graf we, ini apa is? So apa? Kali Modecaii pamulu. Beni apa pasai sa? Oriyo. Oriyo, katusinga mwalimu ishiba. Taa, nafingu, nani usha mwisho? The one me down, the one me suffer. Mta down ya hapa. Heroes, stadium. So, hii graphi ya nvisi kama kwani? Down, the one me down. Exactly. Mwilaseka imwe. Then, graphi ya konkanya hapo. Iyo ideya, iyo ideya. Ya koneka. Iyo ideya. Iyo ideya, ya safika hapa. Chile, wanu. Mwalimu ishiba. Ya, umka mba wa last, mwalimu ishiba wa last. That's why vene lepa last. Wa last. Wa last. Wa last. Wa last. Efo mkwai grafu ireenda. Mwale so isi, so, ndiye matiswe wali mwonche mzambi. So isi, manye isi. Oh, ima kule mbai. Ima mwali pwa. Kati na lupolu imbwa papeli. Pali na no mother where we go. I'm very sorry. Ibo mwa iso kunomba. Ala. Ipo M. Chandala K. Ipo M. Wile wa wimba na mba. Na jibu. Mba. Mbo. So papali tripo M. Pali chandala K. Venjezo. Venjezo. Mani venjezo. Nashu kuchosa chinimbo cha alasta. But featuring yo mapisa. That's why I'm very kunu kulasti. Then kulineo Slay Queen. Oh Slay. Then Dibo challenge, Mr. Loverman. Then kwasa sangua iwapa, Ndine Emma. Are you last? Kila tine vena ngunwa one X bed. Kani mubombi afiati. Shani promo code. Promo code yangu one X bed. At least niko na promo code. At least I see that niko na promo code. Kala poka promo code nombari. Na ina wina promo code ni IDC. IDC dagara pena 300% bonus. Bala kapera promo aka. Se chapo. Dog boys. Dog. Dog boys. Uyunga saisa afunya korimbo. Ikaba. Ala. Ala. Ui. But Dipo, tell him. Tell him swag. Laka laka. How do you chumfwe chulimbo chida cry of a woman? Na mwafi mwleisa njevelevo, kaina alishwa motoka. Matuta ku studio. Evo, evo. Kwa la best pa studio. Mwende wino. Zona, makarebu wangu. Ya.
Na bapwa ebisi bya jibali kono ma. Lwe mbolwa abo mukaita. Na kalusimya ka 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 kanan ka Modecaii. Mukamba teshi bya tari kulasti. Teshi no kuishi bya tari kulasti kabiri wa lasti. Wa lasti.